Yes, yes, once again Stamina ameachia ngoma mpya. Stamina ameachia ngoma mpya na kwenda kwa jina la Machozi. Ameachia leo tarehe 23 mwezi wa pili. Hii nyimbo humu ndani yupo na Bushoke kwenye chorus. Stamina kwenye ngoma hii analia tena kuhusu mapenzi. Hapa baada ya kusikiliza hii ngoma nimekumbuka ngoma yake ya Asiwaze ambayo alikuwa anazungumzia mwanamke ambaye amemsaliti ndani ya ndoa. Hii sasa inakuja kivingine, lakini ni usaliti ule ule wa ndani ya ndoa. Stamina humu ndani anaeleza jinsi gani mke wake amelala nje na mwanaume mwingine. Verse ya kwanza, Stamina anapiga simu akimpigia mwanaume ambaye nadhani anatembea na mke wake. Yule mwanaume anapokea simu na Stamina akianza kumweleza, "Je, unafurahia kulala na mke wa mtu? Hujui kama huyo mwanamke ana mume wake amemwacha nyumbani na ameacha watoto ambao wanalala na mfanyakazi." Stamina anamfokea, anajitahidi kumweleza uchungu ambao anapitia kwa mwanamke wake kulala nje wakati yeye yupo ndani peke yake, mke wake hayupo. Inakuja chorus nzuri pale kabisa. Bushoke anasimama, anapiga ma melody ya kutosha. Ngoma inaitwa Machozi. Verse ya pili, Stamina anarudi, maana verse ya kwanza alimaliza kwa kusema kwamba simu imekata kutokana na vocha. Akajaza vocha na kupiga kwa mara ya pili, na akimuomba kwamba mpe huyo mwana shetani asiyekuwa na aibu apokee simu, yani achukue ile simu ampe ile mwanamke. Basi verse ya pili inaonekana mwanamke amepokea simu. Stamina anaelezea kwa uchungu akimwambia yule mwanamke, "Je, wewe hujijui kama ni mke wa mtu? Kama sikuridhishi, kwa nini ulikubali kuolewa na mimi? Na je, huyo mwanaume anakuhudumia? Mimi nakupa kila kitu wewe, inakuwaje? Nakuomba wewe msikilizaji na mtazamaji wa channel yangu, nenda kaipitie hii, ukaisikilize tena Machozi ya Stamina." Ngoma ambayo ni very relevant in real life, katika maisha haya kila siku mambo haya huwa yanatokea, usaliti wa ndoa. Stamina analia tena ya Asiwaze. Usisahau kusubscribe channel yangu. Mimi ni Bully Chandy, Rude Vanessa Roy, mwana wa kizamani, the old school boy.